Ladies and gentlemen, kutoka gospel vibe na free gospel kwenye mastori ya gospel ya wana na kuletea story kubwa sana kutoka kule nchini Congo bwana. Hatimaye imeshafikia bwana finali ya Maajabu talent ambayo inasimamiwa na Maajabu gospel brand kubwa sana ambayo ni label pia ya mziki wa gospel pale nchini Congo bwana. May 8 bwana ndio itakuwa finali yenyewe ya Maajabu talent. Kwa hiyo tarajia vitu vikubwa na vingi, nadhani utakuwa umejifunza vingi sana kupitia Maajabu talent kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho ambapo unafikia kwa ni finali. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimekuepo, wamefanya vizuri sana, ambapo mabalozi wa Maajabu gospel kama Mike Kambai, Debola Lukalu, Losen Kaiba na Sandra Mbuyu walifanya vizuri sisi.